Naona kitufe kimebonyezwa. Yes, welcome everyone. Welcome everyone. I hope we are all well. And today we are in 125th session of our monthly Tuesday, Mental Health Tuesday. And as we start our today's session, remember we are all talking about starting the conversation around suicide prevention. Remember, suicide prevention inachukua muda wa kuanzia tarehe 1 September hadi tarehe 30 September. We are all talking about suicide and its prevention measure. And we as Samba Sport Youth Agenda today, we're here to discuss all about the prevention regarding suicide as we commemorate the month of suicide prevention. Remember, here we are. We are going to discuss this matter at length. We have our speaker who will be Muhammad Ali Machausa, ED Samba Sport Youth Agenda, who will be taking us through the whole discussion. But don't feel hasty. Remember, you can post your question, you can put your thought in the call chat, na tutaweza kuisoma ili kuweza kudadavua zaidi. Karibuni sana, ningependa kumkaribisha speaker wetu wa leo, Bwana Muhammad, aweze kutuambia yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya nini. Tunakutambua, wengi hawakutambui, tupo na wageni wengi leo na wangependa kujua speaker wetu ni nani na anafanya nini na anatoka wapi. Karibu sana. Asante sana Mahmud. It's a pleasure, of course, kwamba tukikutana tena hapa Jumanne ili tuweze kuzungumziana masuala ambayo kwamba yanatuathiri zaidi katika upeo wa afya. Kwa hivyo mimi naitwa Muhammad Ali Machausa na mimi nafanya kazi na shirika la Samba Sports Youth Agenda na masuala ya afya ya akili ni masuala ambayo kwamba tunavalia njuga sana hapa Samba Sports. Na singependa kuchukua muda huu kujizungumzia sana mimi ni nani, maana I think cha msingi ni lile ambalo liko mbele yetu leo kuzungumzia kuhusu masuala ya afya ya akili. Na pia nikizungumza sana naweza haribu, maana niko na wakwasi wa masuala ya mental health. Ningependa kumvulia kofia dada Triza Ireri, ameingia na furahi sana, ambaye pia lazima atakuwa na mchango katika masuala haya. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyo na tuende nalo. Asante sana, asante sana Bwana Muhammad. Naona umeona jina la Jalim pia ukashtuka kidogo, lakini usijali. Mada ya leo wewe ndio mzungumzaji mkuu. Speaker wetu leo, tungependa kukuuliza katika maswali kadha wa kadha ambayo tumeyabeba kwa siku ya leo. Ni kwa nini umependa kuzungumzia masuala haya ya suicide? Kwa nini umependa kuzungumzia masuala haya ya suicide kwa wakati huu? Asante sana Mahmud. Nadhani niseme, na endapo kuna mtu mwenye atakuwa anachanganyika na lugha ya Kiswahili, basi mtatueleza tuweze kuchanganya. Chamno, kwa nini tumeamua kuzungumzia masuala ya suicide prevention ama kuzuia mtu kujitoa uhai, ni kwamba kwanza kujitoa uhai ni mzigo mkubwa katika masuala ya afya hapa nchini na duniani. Ni matokeo ya mwisho kabisa katika mtaala mzima wa msongo wa mawazo. Watu wanaweza anza kwa stress, wakaenda kwa trauma, wakaenda kwa depression, alafu kwenye depression ikaja masuala ya kufikiria kwamba labda suicide ndio jambo ambalo linaweza ku la maana kwa ule mwenye amelengwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tulizungumzie. Tukizungumzia katika wakati ulio sasa nchini na duniani, masuala ya msongo wa mawazo yamekithiri zaidi kuliko siku zingine zote katika maisha ya mwanadamu. Pili, tuseme kwamba mwezi wa Septemba ni mwezi ambao umehakikiwa kama mwezi wa kuzungumzia masuala ya suicide prevention. Ni mwezi uliotengwa kwa sababu ya jinamizi zima la watu kujitoa uhai, ukatengwa mwezi huu uwe ni mwezi mwafaka wa watu kufanya hamasa, kuambizana, kushauriana, kusomeshana kuhusu masuala ya suicide ili watu waweze
kufanya vyema zaidi katika kupunguza matukio ya watu kujitoa uhai. Alafu Mahmud, nikimaliza dondoo za mwisho katika kukujibu swali lako, nitasema kwamba takwimu zinasema kwanza Wizara ya Afya ya Kenya imeomba kwamba suicide be declared a public health emergency, kwamba hii hali ya kujitoa uhai itangazwe ama itawazwe Kenya nzima kwamba ni hali ya emergency, yani ni hali ambayo kwamba ni tukio ambalo linasibu watu wengi. Kwa hivyo wameomba Wizara ya Afya kwamba nchi i declare suicide kama a public health emergency. Remember, wanasema public health emergency. Kama ni public health emergency, inamaanisha ni afya inayotokana na mtagusano, ni afya ya mambo ya nyanjani, si afya ya mtu kiwiliwili chake peke yake, lakini ni afya ya mtagusano. Pili, katika takwimu zinasema kwamba watu 700,000 kila mwaka wanakufa, kila siku dunia nzima watu 700,000 wanakufa kwa sababu kujitoa uhai. Kila siku watu leo watu 700,000 700,000 people wamejitoa uhai leo hii. Na tukija hapa Kenya, tunasema kwamba takwimu zinasema watu takriban 1,460 ama ukipenda takriban 1,500 watu wanakufa kwa kujitoa uhai kila mwaka. Na hawa ni wale ambao kwamba wameandikishwa, wameorodheshwa, ripoti zimefika polisi, ripoti zimefika hospitali. Watu 1,500 wanakuwa wamejitoa uhai kila mwaka Kenya hii. Kinachotamausha ama kwa wale ambao kwamba tuko katika mtaala mzima wa mambo ya afya ya akili, inasema kwamba katika hawa ambao kwamba wanajitoa uhai kila mwaka Kenya 1,500, wanaume wanajitoa mara mbili zaidi ya wanawake. Kwa hivyo katika hii takwimu ya watu 1,500 wanaojitoa uhai, inamaanisha kwamba karibu 1,000 nzima ama 973 ni wanaume, alafu ile idadi iliyobakia ya kama watu 490 ndio wanawake. Tutajiulize huko mbele, mbona wanaume wanakufa wanajitoa uhai zaidi kuliko wanawake? Hilo katika mazungumzo ambayo kwa tunafaa kuyafanya. Chingine kinasema kwamba kwa kila tukio moja la mtu kujitoa uhai duniani, hii ni World Health Organization, ile taasisi ambayo kwamba inashughulikia masuala ya afya dunia nzima, inasema kwamba kwa kila mtu mmoja anayejitoa uhai, anayekamilisha kujitoa uhai, kuna watu zaidi ya 20 ambao walijaribu na akashindwa. Mahmud, kwa kila mtu ambaye kwamba amefuzu kujitoa uhai, sasa ni maiti, ujue kuna watu zaidi ya 20 ambao walijaribu lakini wakashindwa. Kumaanisha, laiti kila mtu ambaye kwamba anataka kujitoa uhai angefuzu, ingekuwa kila mwaka sisi Kenya tuna watu zaidi ya 25,000 ambao wamejitoa uhai. Hivyo ndo maana tumeona ni lazima tulizungumzie swala la watu kujitoa uhai ama suicide prevention. Mahmud. Asante sana bwana Muhammad. Naona takwimu zipo sahihi kabisa. Kabla ni kupeleke katika swali langu la pili, kuna mmoja wetu hapa, unajua kuna ndugu zetu nimeweza kuwaleta leo kutoka kule Uganda na kutoka Zambia, wako hapa, naona wamerudi katika inbox yangu, wanaomba kidogo tu tuchanganue pia na kizungu ili waweze kutuelewa. Karibuni sana na mujihisi huru, na hoja zenu ni muhimu. Labda Muhammad, ni kuulize, umezungumzia hizi takwimu za kujitoa uhai, na unajua watu wengi hawafahamu kujitoa, hii suicide ni nini, what is suicide, and how can we explain the concept of suicide according to the rest that are there, we as human beings, we as the mental health advocates, we need to understand what is this suicide and what are the concept of suicide. Asante sana Mahmud, thanks. I will try to mix ungenge kiasi na Kiswahili. Tuseme tu kwamba the concept of suicide is complex.
It is not a simple concept. It is complex. It may not be explained in a linear perspective, but it is, I can say it manifests in different ways, although from science, from medical backgrounds, a lot of these reasons or the situations can be explained from general perspectives, but each suicide case is unique in its own way. Kwamba kila tukio la mtu kujitoa uhai liko na uhalisia wake wa kivyake, ijapo kwamba sababu nyingi zikiunganishwa pamoja zinafanana fanana. So I may not be the expert in the world to explain what suicide is, but what is said in the framework of suicide is suicide is not accidental. Kwamba kujitoa uhai sio jambo ambalo limejitokea tu kwa dosari. Suicide is an intentional act. Kwamba kujitoa uhai ni jambo ambalo ni la kukusudia. People decide or get to a situation where they make a decision, full knowing, understanding the gravity of it, and also understanding the pain of it, and understanding that those they will leave might feel in certain ways, but still they make that conscious decision that they want to die. So what is important is suicide is not accidental. It is an intentional decision. Maybe the question we are going to ask is, why would someone go all the way to make a decision to take their own life? Remember, I am being very careful. I am not saying why people commit suicide. I am not using the word committing suicide, because even as mental health advocates, when we use that terminology that someone has committed suicide, we are defining them as criminals. But suicide is not, if someone decides to make a decision to take their own life, they are not criminals. They are sick. They are mentally overwhelmed. And that's why they reach a point where it emerges to them that taking their own life may be the best decision to them at that moment. But because of misunderstanding, even our country, Kenya, the Constitution Penal Code says when you attempt suicide and you fail, then you should be taken in as someone who has done wrong. And mental health practitioners are fighting a battle to remove that, so that people can understand that attempting suicide is a sickness that should be helped rather than someone to be put behind bars. So that is the very important fundamental understanding, that suicide is intentional and it is because someone is overwhelmed mentally. Pili, there are two schools of thoughts. There's a biomedical explanation to suicide, and there is a social explanation to suicide. The biomedical explanation inasema, suicidal behavior is perceived as abnormal deviant behavior, a pathological consequence of various risk factors, particularly mental disorder. That is a biomedical explanation. Kwamba mtu mwenye anajitoa uhai ni tukio la mtu mwenye tabia fulani fulani ambazo si za sawa. Pathological inamaanisha kwamba ni za kiugonjwa ugonjwa ambazo zimesababishwa na vitu kadhaa. Na katika hivi vitu, cha msingi kabisa vinaambatana na msongo wa mawazo ama udororwaji wa afya ya akili ama upungufu wa afya ya akili. That is a biomedical explanation to suicide, or maybe a different understanding to suicide. Nyingine inaitwa communication theory. Inasema kwamba suicidal behavior may be interpreted as a specific way of communicating distress
when individuals find verbal communication insufficient or inexpedient. Kwamba kwa mtu kujitoa uhai ni mawasiliano, anawasiliana, anapeana ujumbe kwamba jamani ye, sisi hatuko sawa, sisi hatuko salama. Kwa hivyo kujitoa uhai inaambatanishwa kwamba ni mawasiliano. Yule mwenye anajitoa uhai anapeana ujumbe kwamba mimi siko vizuri kwa sababu pia ya watu ambao kwamba naishi nao. Na anajitoa uhai kama ujumbe kwa sababu anaamini kwamba ashasema vya kutosha na hajaeleweka. Ama ashajaribu kujizungumzia na watu hawajamuelewa, ama ashasema sana na watu wanafanya vile vile wanamuumiza ijapo kwamba kuzungumza sana. Kwa hivyo cha mno kwa sababu ashasema sana, ashasema usifanye hivyo waniumiza, ama ukifanya hivyo wanionea, ama ukifanya hivyo wanidhulumu, na bado watu wanaendelea kumdhulumu, kivyake anasema wasilisho la mwisho kukuonesha kwamba wanidhulumu ni mimi kujitoa uhai. Mahmud. Alafu tukiendelea kuzungumza kuhusu context ama mazingira ya suicide, ni kwamba kule kujitoa uhai sio namna ya mtu kutafuta usaidizi. Kwamba being suicidal is not always about seeking help. Kwamba wakati mtu ashafikia mahali kwamba anataka kujitoa uhai, does not mean kwamba now they are looking for help. Actually inamaanisha walitafuta msaada huko nyuma na wameshiba kwamba msaada hawataupata. Kwa hivyo sasa wameamua kujitoa uhai kwamba ni basi, hawataki tena hata huo msaada. Hivyo ndio mental status yao ilipofika. So when someone is suicidal, do not misconstrue it that they are looking for help. It may be because they believe even that help is long overdue and it is not important anymore. Chingine ni kwamba suicide can be about control. Kwamba mtu alitaka sana kuweza kudhibiti sehemu. Mfano kama ni mtu mzima, labda ni mtu miaka 60, aliishi kwa maisha ambayo kwamba alikuwa ana mapato, alikuwa na mshahara mzuri, alikuwa na biashara nzuri, alikuwa anaweza kujipeleka anakotaka, anaweza kwenda Nairobi akitaka, anaweza kwenda labda Ulaya akitaka, anaweza nunua gari akitaka. Sasa amefika mahali ambapo hawezi tena, hana fedha za kujifanyia hivyo, hana fedha hata za kujilisha. Sasa ile control yake imeisha. Ni watu wengine waseme leo utaenda Mombasa, na ni yule wakati watu wengine wanapotaka kwamba aende. Ama leo utakula ugali na papa, lakini mpaka wao waamue. Yeye hata akisema leo sitaki ugali na papa, nataka kula ugali na samaki ama na nyama, hawezi kuzingatiwa kwa sababu si yeye mwenye anafanya maamuzi kwa maisha yake tena. So the departure from being in control to being controlled despite the fact that you have different interests may be a trigger to some people to say, I think this life is not important anymore. Inasemekana kwamba the elderly who have lost their autonomy due to loss of function or role or loss of capacity or ability, inaweza waathiri mpaka wakafikia mahali pa kutamani kwamba afadhali wafe. The other one, it could be young people unable to live up to masculinity ideals, control, or certain situations. Young people, especially now, the 18 to 26 to 27, who are very dynamic, they have various expectations, and they may not have the means to actually deliver such expectations. And there are other people pressurizing them. It could be girlfriends who anasema heri kufa kwenye Range Rover kuliko heri kulia kwenye Range Rover kuliko kucheka kwenye baiskeli. You know, people giving you a lot of pressure for expectations that are beyond your means, and you keep piling that expectation on yourself because you want other people to see you as able. That is also a recipe that could potentially take someone to boundaries of considering taking their own lives. Suicide can be a disparate protest or rebellion against family
or societal oppression and abuse. Kwa mfano, anasema mtu kujitoa uhai inaweza kuwa ni protest, yani na kuonesha kwamba mimi sipendi vile unavyonipeleka. Wewe ni bwanangu, unanitesa, unanikandamiza, na kila nikikwambia unanikandamiza hauelewi. Kwa sababu uko na pesa na nikitaka kutoka pia nikitaka talaka yangu uwezi utaki kunipa kwa sababu unazungumza na wazazi wangu, unawahonga, wana side na wewe. Kwa hivyo mimi sina choice anymore. Yani sina choice yoyote ya kuweza kujikinga. Kwa hivyo in order to rebel, ili nionyeshe kwamba mimi nimesusia uwepo wako na ubadhirifu wako wa power, basi mimi heri nijitoe uhai ili kuambia watu kwamba huyu jamaa si mtu mzuri. Or societal norms. Kwa mfano msichana amekwamba yuko very empowered na anaishi katika zile jamii ambazo labda zinakiketa. Na yeye katika malezi amelelewa kwamba kukeketwa ni jambo la dhulma, hafai kukeketwa. Na labda anaona ndugu zake wanakeketwa, anaona majirani wanakeketwa, yeye sauti yake haijapaa vya kutosha kuleta change. Na labda hata yeye anaambiwa iko siku hata wewe utakushika hata kama kwa nguvu ukeketwa. Sasa inafika mahali anasema mimi jamani ili kuonesha dunia kwamba hii jamii yangu si nzuri, heri nijitoe uhai nikapumzike, lakini niache maybe suicidal note, niseme nimeshindwa kuhimili dhulma ambazo kwamba zinatokea katika macho yangu ama katika maisha yangu, na nimeona heri nikapumzike, lakini mjue nyinyi wenye mnabaki na uhai hili jambo latokea na si zuri. That can also be a context to suicide. Chingine ambacho kwamba kinaweza sababisha ama kinaweza zungumzwa kama inaweza kuwa ni sababu ya mtu kujitoa uhai, inaambiwa a way to escape from unbearable expectations. Expectation one is unable to live up to from family, society or culture. Nadhani hii ya expectation tumeitaja huko mbele, lakini inafika mahali unasema okay, mimi ni baba lakini sina cha kutosha cha kupeana, lakini society inasema mimi kwa sababu ni baba lazima nisomeshe shule nzuri, mke wangu lazima avae madera ya zile expensive kwenye harusi, lazima nimnunulie nguo tatu ya kuendea kudondoa ya wakati sijui bibi ameenda kitchen party na nyingine ya ndoa yenyewe, na siwezi, lakini wenzangu wote ambao ni katika mzunguko wangu my network wanafanya, na vile vile niko na mkurupuko wa karo ambazo kama sijazilipa. Kwa hivyo that overburden inaweza muendekea mtu aseme jamani kama mmepata mtu wa kumdunda dunda na hizo expectations zote, basi acha mimi niondoke nione ni nani mwenye mtamsukumiza kiasi hicho. That may be also a context that may push someone to consider taking their own lives as a way out of their challenges. Mahmud. Asante sana Bwana Muhammad. Kwa wale ambao tumeingia sasa, tutambue kuwa huu ni mjadala wazi na tunazungumzia kuhusu suicidal prevention. Kwa hiyo bado uko na fursa ya kuweza kutuma jumbe yako pale katika culture, tunaweza kutupatia aidha ni swali ama unaweza kutupatia changizo, na endapo utakuwa na mshawasha zaidi naweza kunyoosha mkono na uweze kuongelea swala ambalo uko nalo. Labda Muhammad nirudi pale katika culture kidogo nipitie. Naona kidogo kuna jumbe zimeanza kuteremka. Naona Wasia Juma anasema, na ni vitu gani vinavyopelekea mtu mwenye mali lufufu kuweza kujidhalimu nafsi? Hilo swali tutaweza kulijibu, ni miongoni mwa maswali yangu. Bwana Jalim Ibrahim anatuambia, I can't request this session to be physical mainly during male conference. Sasa hapo kwa male conference itabidi tutafute yule ambaye tutamfunga kengele. Maana hayo maswali yatakuwa mengi zaidi. Asante sana Bwana Jali. Endapo una changizo yote, tuko na call chat pale, unaweza kuongea ama unaweza kunyoosha mkono wako. Naona Madam Trees ameweza kutupigia makofi mengi zaidi akifurahia jadala wetu. Labda Muhammad nikuchukue katika swali langu la tano na nikuulize, who are at risk of considering suicide? Kuna wale ambao wako katika risk ya kuweza kufanya shughuli hii ya kujitoa uhai. Je, ni kina nani hawa? Who are at this risk of considering suicide? Asante sana Mahmud.
who are at risk of you know, taking their own lives. I would say everybody is at risk, but the level of predisposition is different. Kwamba kila mmoja anayo dosari ya kufikia mahali ya afikirie kujitoa uhai, ijapo kuna wengine risk factors zao ni kubwa zaidi kuliko za wengine, lakini hakuna mwenye anaweza sema eti huyu ni mswalina sana hawezi kujitoa, ama labda huyu ana mali sana hawezi kujitoa, or maybe this one is so loved by the husband, or this one is so loved by the wife, so this one may not fall under the risk of taking their own lives. Actually, what you perceive by our own eyes may be to the extreme contrary. Yule mwenye unamuona labda anapendwa mno kiwewe, unamuona huko kwa nje labda external anapendwa sana, labda kumbe kuna jambo ambalo kwamba analikosa mno, na labda yale mapenzi pia yanaendekezwa katika kuficha pengo ambalo kwamba yule analihisi. Na yule mwenye fedha sana inaweza kuwa akona fedha na anazitafuta zaidi kila siku, anasema yule jamaa bilionea lakini bado kila siku atafuta. Uende ikawa kuna maumivu anajaribu kuyatoroka, kwamba hata akipata pesa kiasi gani bado haziwezi kusuluhisha yale maumivu aliyoko nayo. Nikisema hivi nitakwapa na mjibu babuji. Kwa hivyo ili aweze kujitia hamnazo, ili aweze kujipurukusha asifikirie ule uchungu yale mapungufu katika maisha yake, labda aweza kuwa alibogwa potosa, labda hawezi kujiongoa, halipandi mtungi, asha kumsima tusi, labda huenda kawa ni mwanamke mwenye ana mali lufufi lakini labda hazai, ameng'ang'ana, ametumia pesa kila mahali lakini hajapata uwezo wa kuzaa, na akiona ndugu zake wadogo labda majirani wana watoto wao wanabembea, akifika nyumbani watoto wanabembea, akiangalia nje watu wanabebana na watoto wao, watu wanacheza na watoto wao, wanachokozana na watoto wao, wale wanatuma watoto dukani, yeye hawaoni, inamtriga kwamba kuna kitu hana katika maisha yake, na huenda kile ambacho hana cha mtoto tu kikawa sababu yeye ajione kwamba si mwanadamu kamili, fauka ya kwamba labda ana magari, ana majumba, ana mabilioni, akitaka kuzungumza na rais anazungumza naye, lakini anahisi kwamba kuna kitu bado hakija kuwa sawa katika maisha yake. Kwa hivyo utajiri is not immunity to suicide. Niseme tu kwamba katika wale ambao kwamba wameratibiwa kwamba they may be at high risk, this may be true in some contexts and may not be true in some others, ni kwamba people who consider small failures becoming significant failures, especially for men, kwamba kuna wale ambao kwamba ule kule kukosa kufuzu kunaweza kuwa ni kudogo lakini wakaku glorify, na hii inasibu zaidi wanaume. Liposa ukijiuliza mbona wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake, mambo ni haya. Ego ya mwanaume iko kubwa zaidi kuliko mwanamke. Failure ndogo ya mwanaume anaweza ifanye kama mara 10 ya ukweli wa failure yake kuliko mwanamke anavyofanya. Kwa hivyo mwanamume mwenye hawezi kuregulate emotions zake anaweza kuwa at a higher risk, kwa sababu ile elasticity level yake ni fupi, ni finyu. Hawezi kuhimili madhila kwa muda mrefu. Kwa hivyo huyu huenda akawa yuko at a high risk. Vile vile wale ambao kwamba hawawezi kuhimili changamoto kubwa za maishani, labda changamoto katika zile changamoto kubwa zetu sisi kama wanadamu social, ni kwamba labda ukipoteza mpenzi, na mpenzi huyu umempoteza alafu siku mbili tatu amepost kwenye TikTok, kwenye WhatsApp amepost hako na jamaa mwingine hapo, inakuuma kiasi kwamba unashindwa kudhibiti kuishi, kuendelea na maisha. Unasema kama ule jamaa ndio anakula mali yangu, basi anakula yenye ilikuwa mali yangu, basi mimi sidhani kama maisha ni muhimu tena. Na labda kupotewa, kuondokewa na mzazi, labda kwa kifo, kuna kupotelewa na kazi, labda ulikuwa na kazi nzuri, ama ni kazi japo si nzuri sana lakini ndio ulikuwa unaitegemea kudhibiti maisha yako, ikakuondokea. Kunao watu wanaweza pokonywa kazi hata mara 10 katika mwaka mmoja na wakawa wako vizuri, kwa sababu elasticity level yao ni mzuri. Lakini kwa wale ambao kwamba hawajazoea kuhimili dhiki,
hata akisonywa na mtu barabarani inaweza mfanya siku tatu asilale, kwa sababu ile elasticity yake ya kuweza kudhibiti changamoto ni finyu. Alafu tafiti zinasema kwamba wale watu ambao kwamba wana tabia ya kuji blame, people who blame themselves in any situation of failure or in a situation of crisis, kwamba if anything happens anaanza kusema kama mimi nisingekuwa pale feri sidhani kama jambo lile lingetokea. Yuko kwenye gari lakini gari limepinduka, anasema heri mimi singekuweko, ama heri nisingemzungumzia yule dereva, labda limependuka kwa sababu dereva ameghasiwa na vile ambavyo nimezungumzia mimi. Labda ni katika kazi masuala yako yanaenda vizuri, lakini una tabia ya kujilaumu wewe kwamba nadhani mimi ndo nimechangia watu sasa wameharibika. Alafu wenye tabia hiyo pia wana tabia ya kudhani kwamba watu wanawalaumu, wanawasimanga. If you are so rich in that kind of behavior ama attitude, basi unafaa kuanza kujiangalia, uenda ukaanza kutembea njia ambayo kwamba unaweza vuka boda na ukaanza kuangalia kwamba kujitoa uhai ni afueni kwako. Na kuna wale watu ambao kwamba labda wamepatwa na mapigo, umepatwa pigo la kwanza, umepata pigo la pili, umepata pigo la tatu, labda alipoteza baba, alafu baada ya muda akapoteza mama, baada ya muda kwa yale masimango, labda ile ule huzuni wa kupoteza mama na baba, hajakuwa mankini katika ndoa yake, amekuwa mtu irritable, mara ashapa yuko, mara asharepuka, basi akapoteza na msichana wake ama bwana yake. Akapoteza bwana yake kule kazini, mahusiano yake na wengine, kwa sababu alipoteza mama ana majonzi, alipoteza baba ana majonzi, alipoteza mpenzi wake amezidishwa majonzi. Kwa hivyo wale majonzi anapeleka mpaka kazini. Sasa kule kazini anakuwa very irritable, anakuwa mtu wa hamaki na nini na nini, nako pia kazi anaikosa. Inafika mahali anasema I think this world is not for me. Maanake kila nitakachokifanya nakosewa ama nakosewa. Remember, some of these things follow each other because the first one was not addressed properly. If the mother went, it was not addressed properly, and then the father went, it was not addressed properly, it came to the spouse, it was not addressed properly, now it has come to the job place, it has not been addressed properly, huyo mtu huenda akaenda jongomeo, akaamua sasa mimi enough is enough. Alafu kuna wale watu ambao kwamba katika maisha yao wanasema I either get all or nothing, lazima nishinde mimi kwa kila hatamu ya maisha yao, anasema I have to win and if I don't win then someone must lose, kwamba ni either mimi ni win ama kila mtu mwingine a lose. So that mentality is actually what we call extremism. When we are talking about violent extremism, it is a step ahead of this, kwamba you are so extreme in your feelings, in your thinking, kwamba it must be this way, and if it's not this way then it is not good enough. Unaanza kukosana na watu, unaanza kukosana na relationships zako zinavunjika because you are engaging in an extremity ambao haikupati nafasi wewe ya kushukuru jambo ambalo limetokea hapa katikati. Wasemaji wanasema kwamba labda wale ambao kwamba ni waangaliaji wa kabumbu, Alex Ferguson alikuwa kwa kishinda vikombe, lakini kila msimu ukianza alikuwa anasema nataka to win out of 38 matches I want to win maybe 25 and I know I can draw maybe 6 and I can lose maybe 6 and it's good enough, for as long as I win 25 then it is good enough for the campaign. Kwa sababu hauwezi kwamba unaenda kucheza michezo 38 na yote uishinde na wewe mwanadamu kama mwingine, haiwezekani. Na hauwezi kwamba wewe katika maisha yako kila unalofanya lazima lifanikiwe na una wenzako. Kuna siku za fanaka na kuna siku za dosari, lazima uzikubali with equal measure. Usipokuwa na uwezo wa kukubali dosari kama vile unavyokubali fanaka, basi wewe ni mgonjwa na uendo kwa unahitaji kina Sister Teresa wakusaidie ili uweze kujilikalibrate, usiende ukaanza kufikiria maafa kama ni jambo la msingi. Kuna wale wengine ambao kwamba wameratibiwa, kwamba watu ambao kwamba wamesuffer shame and humiliation,
wakati walipokuwa watoto wadogo. Kwamba walipokuwa mdogo, labda kuna wale watu wamekuwa sodomized wakiwa watoto, kuna wale watu walibakwa wakiwa watoto, kuna ule mtu alinyimwa chakula labda na mama kambo, kuna ule mtu mwenye alifanya vitimbi ambao kama mtoto hafai kufanyiwa. Kwa hivyo anaishi navyo mpaka anapokuwa mtu mkubwa. Halafu sasa akiona watu wanamuoneaonea, anarudi kule nyuma, anasema kumbe mimi maisha yangu nilizaliwa tu niteseke hivi. Tangu mkiwa mdogo ulikuwa unateswa, mpaka sasa pia anateswa. Then they may actually go into thinking that suicide is a way to go. Na hii inatokana na kile ambacho kinatajwa katika mental health, kwamba if trauma is not transformed, then it is transferred. It can be transferred to someone else, or it can be transferred to the self at a later date. Another thing ambao kwamba wako katika risk ni wale watu wako na unrealistic expectations, na nadhani tumezungumza kuhusu hii. Na kuna wale watu ambao kwamba they cannot express strong emotions. Wapenda mtu wewe, umedidibwa, ume fall in love, lakini kumweleza hauwezi. Umempenda huyu kwa sababu huwezi kumwambia, shekhe babu ja amepita akapita naye. Au kapenda mwanamisi, haukuweza kumwambia, jalima akapita akapita naye. Umpenda mwanakombo, ukashindwa kumwambia, haya Mahmud amepita akapita naye. Umpenda Raudwa, ukashindwa kumweleza, Athman Dena amepita akapita naye. Sasa unaambia hao jamaa wananionea sana, kila siku ni mimi tu, mimi sioni kama nafaa vya kutosha hata kuangaliwa na msichana. Kwa hivyo I think I'm not good enough for this one. So hiyo ni nukta moja hapo. Labda nimeze mate brother Mahmud ili tuweze kusikiza changizo kutoka kwa wewe. Asante sana, asante sana. Na pia tunaweza sema labda Mesalimu alipenda Mahmud lakini Jalimu akapita naye. Usiweke sana kuwa mwanaume peke yake. Ah, turudi pale katika call chat yetu. Kumbuka bado tunazungumzia suicidal prevention, na pale kwa katika call chat tuko na swali kutoka kwa brother Jael Mombe, anatuambia is it possible to identify a suicidal person? If yes, what signs do we need to look for? I think bwana mzungumzaji utainukuu mahali alafu tatu dadavulia zaidi. Brother Jalim anatuambia mbona suicide iko sana kwa sisi ngozi mwangaiko. Nadhani hapo Muhammad ameidadavua kidogo hapo kwa ngozi mwangaiko, anasema sisi walalahoi ama lakini ataizungumzia zaidi na zaidi. Bwana Wasia amerudi hapa, ameguswa sana na mada ya leo, na anazungumzia sana hizi takwimu, maana zinampatia wasiwasi, ajui pia yeye yupo miongoni mwa hizo takwimu ama yuko wapi. Anasema je, takwimu zinatuambiaje kati ya idadi ya wachochole na wenye uwezo, ni wapi wanaojidhalimu zaidi? Aha, hilo natumai ni swali letu linalofuata, na mzungumzaji wetu akipata tama la maji ataweza kujitayarisha nalo. Bwana Athman Dena pia amerudi, anatuambia kuna vile watu wanaamini kwamba watu wanaongelea suicide kila muda basi wana seek attention tu, na wengine wanaamini wanaongelea suicide kila muda wako na high chances za kujitoa uhai. Kikweli je, unazungumziaje haya? Nadhani alidadavua, lakini atadadavua zaidi na zaidi ili kuweza kufafanulia. Wasia amerudi tena, huu ni mkereketo sana wa hili swala la suicide. Je, umewahi patikana katika hali hii bwana Wasia? Anatuambia kuiga maisha ya sinema, je, huenda ikawa changizo na janga hili? Maana wengi hutumia njia tunazoziona kwenye tamthilia pamoja na filamu za kigeni, tunasema social media pretenders. Aha, Jalimu akarudi tena akatuambia, does suicide always indicate a mental illness? Indeed, I can say yes, but tutaeleza zaidi. Jalimu akasema ngozi mwangaiko ni ipi? Bwana Jael Mumbe, Jalimu jitayarishe, kuna swali lako. Wakati utakaporudi nitakapokuuliza swali utatuambia hii ngozi mwangaiko ni ipi. Wasia akamwambia, je, kiupande wa dini au imani unalidadavuaje swala hili? Natumai hapo kuna swali ambayo tutazungumzia hilo. Swali letu linasema, mzungumzaji wetu, swali letu linasema what do studies research say about people who attempt or take their lives? Natumai utaweza kulidadavua katika hali ya dini na hali ya kawaida ili tuweze kujibu maswala haya kwa pamoja.
Naona Mwanaisha dada yetu amerudi, anasema Jael, he means men. Oh, kwa hiyo ngozi mwangaiko ni wanaume, na nyinyi wanawake tunawahitaji. Jalim, tupatie jina lao na sisi tuwaite. Aha, asante sana. Naona Jalim amefurahia. Wasia amerudi pia, amesema Waafrika. Bwana Abdalla Mwandumba anatuambia, na ni njia gani tunaweza tumia kuwasaidia watu wenye wamefikia hali hii ya kujitoa uhai? Sijali Bwana Abdalla. We get you covered. We have a question like that and our speaker is going to talk about that. Aha, Jael anaendelea kufurahia maneno ya Kiswahili. Huyu anaitwa Jalimu, kushindana naye Kiswahili utabakia hapa hapa Mombasa. Wasia anarudi tena anatuambia, au tunaweza kuita ngozi dhuruba. Haya, Wasia umetoka wapi na kamusi yako? Karibu sana Bwana Muhammad. Uweze kutueleza what do research says about people who attempt or take their lives. Karibu sana. Asante sana. Najua muda umekwenda, tumebaki na dakika 9 peke yake, lakini kuna maswali ambayo kwamba ameulizwa. Labda niweze kuyagusia kiasi kabla niende kwa hilo la research. Kuna ile swali linalosema what are the suicidal tendencies? Na mwingine akasema na wale ambao kwamba wanatajataja sana suicide, je, ni kweli watajitoa uhai ama ni mambo tu? Kwanza tukizungumza kuhusu suicidal tendencies, labda ni utajuaje kwamba mtu ataka kujitoa uhai, utakuwa ana symptoms gani? Kama nilivyosema, kila suicide case iko unique, although kuna generalities ambazo zinafanana fanana. Na mara nyingi tunapozungumzia kuhusu mtu kujitoa uhai, ni kama nilivyosema, kuna ile process ya stress, trauma, depression. Alafu hii suicide inaweza kuja baada ya hiyo level ya depression. Lakini bado pia labda inaweza tokea hapa kwa stress, inaweza tokea hata hapa kwa trauma kabla ifike kwa depression. Kwa hivyo hao ni mambo ambayo kama yanatokea kulingana na ile context. Je, uko na stress? Uko na watu karibu yako wanaweza kukupatia pambaja mpaka ukarudi sawa? Uko na trauma? Je, kuna watu kati yako ambao kama labda wanaweza kupatia pambaja? Je, uko na depression deep kabisa mpaka hautamani tena uhai? Lakini je, kuna mtu mwenye ukimuona anakupatia matumaini? Hiyo inaweza kukuponesha wewe mwenye uko katika depression, na mtu mwenye anaingia tu kwenye trauma kwa sababu hajapata watu wa kuweza kumsaidia, yeye ndo akaenda. Kwa hivyo I will not say kwamba kuna particular symptoms ambazo utaziona kwa mtu useme huyu ndio nimuone huyu jamaa si anataka kuwa huyu. It may not be possible. Lakini sasa mwenye anasafa symptoms of depression including kujinamia, kujifungia fungia, kujiisolate, hataki kuwa karibu na watu, sawa, alikuwa ni muogaji sana lakini siku hizi pia kuoga haogi tena, alikuwa ni mtu wa kuchana kusuka nywele, siku hizi ameamua kuziacha mangamungamu, alikuwa yeye ni mtu kwamba labda anavaa vizuri, siku hizi hata anavaa tu kihobela hobela na hajali. Those are telltale signs kwamba someone might be depressed, and if they are depressed, it may be a predisposition to the next level, which might be suicide. But it is not always the case. All right? Na mtu anayeratibiwa kwa yuko kwenye under depression, katika zile tabia ambazo wako nazo, ana tabia funny funny. Anaweza kuwa na tabia za kuumiza mtu tu kwamba, yani, mtu aumie tu na yeye afurahi. Hizi nadhani kule shule ama wapi tunaziita sadist. Yule ni sadist bana, angependa tu watu waumie. So when other people are hurting, yeye anamfurahisha. Those are telltale signs. Alafu mtu ambaye yuko kwenye depression ama you are maybe suicidal, unaweza pata anapendezwa na vitu vya hatari hatari. Anacheza na kisu, nitakudunga wewe. Na anakufikisha kweli, usipoondoka anaweza kukata kweli. Or apande gari aiendeshe 160 kilometers per hour, mtu anacheka, yani haoni kama mbaye kuna jambo la wasiwasi. Ama aende mahali kama pale feri, mara amejirusha aseme ataka kuogelea, mimi naweza hapa, si twendeni jamaa, jambo ambalo wewe unaona ni la kuogofya yeye anataka alifanye. It may be telltale signs. However, kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba suicide is an intentional decision na inachukua muda. Mtu haezi amua leo kwamba anataka kujitoa uhai na akajitoa uhai leo leo. Anaweza amua leo na akajitoa uhai Desemba.
kwa sababu anatafuta mazingira ambayo kwamba kwanza ajiself validate kwamba yes this is what I want to do, alafu je ni hapa mahali ni pasalama penye naweza ifanya ama hapa nikifanya nitaonekana. So kuna inasemekana kwamba kuna three phases za mtu ambaye anaweza fika hapa kwenye depression, kwenye suicide. Stage ya kwanza ni ile kwamba anaanza ku consider and anaanza ku negotiate kwamba I think nife ama nisife, nife ama nisife. Na hiyo inaweza toka miezi mitatu kabla afanye hicho kitendo. Anajiuliza uliza tu, alafu anaangalia watu kama huyu mtoto nini kifa, huyu mtoto atakuaje? Labda mkoli yake atamwangalia, labda hakuna mtu kumwangalia. So ana negotiate kwamba mimi nikifa wakati huo ndo mwafaka ama ningoje mpaka malize class 8 huyu ndio iwe nishamlipia karo ama nini. So they self negotiate. There's that stage. That stage may be a year or it may be even close within 3 months of actual step ya kujitoa uhai. Alafu kuna ile stage ya kuwa ameamua sasa. That is what I'm going to do. Hiyo inaweza kuwa mwezi mmoja towards that actual action. Anasema kwamba mimi sasa nimeamua, na kwa sababu nimeamua anapanga mpaka nitangoja siku fulani. Jumapili wa watu wameenda kanisani na wakiondoka saa 3 hawarudi mpaka saa 7. Sasa mimi nitaangalia kwa saa 5 hakuna mtu, na kabla saa 6 yeye amemaliza shughuli yangu, akija iwe nishamaliza. So anaanza kupanga. It could be a month to the actual action. Anapanga kabisa mpaka mimi sitokunywa sumu ya panya. Maana yake sumu ya panya jamaa akiniletea maziwa ama akileta sijui nini nitaamka. Nataka nifanye ile kitu ambayo hata akifanyaje mimi sitoweza kuamka. So hiyo ni ile sasa anapanga preparatory stage kwamba sasa mimi naenda na mimi nitaenda hivi, nitaenda Jumapili ya tarehe 17 na nitaenda saa 5 na nitajidunga sindano na mpaka anaenda kufanya shopping, zile vitu ambazo anataka azifanyie hilo jambo anaziweka tayari. Stage ya mwisho ni ile ya bye bye. Ile siku ulipata mtu anajiinamia, alikuwa hapendi kuwa na watu, anaji isolate, haogi, hachani, lakini all of a sudden hizo siku mbili tatu ameanza kuchana, anaoga vizuri kama anataka kusafiri, amechangamkia kila mtu akija, asalamu alaykum, alaykum salam, vipi, how are you, it's been long, vipi, amechangamkia kila mtu, unasema amepoa kidogo, unasema akaboa labda anaende kwa mtu wao, kumbe anapiga bye, jamani kwaherini, mimi naenda. So you have to be very keen when you are following someone and they come by is suicidal, so that you can track all those months to the time they decide this is the day, this is the time that I'm doing it. Before they take it, most of them will be warm and open to people and actually preparing kama ni chumba na kisafisha sub kama hizo. However, it is not the same with every case. Kuna mtu ameuliza kuhusu dini, religion. Of course katika dini imekatazwa kwamba mtu ajitoe uhai ama imedhibitiwa, it is restricted kwamba someone should not take their own lives, kwa sababu mwenye kutoa uhai ni Mungu peke yake. Wewe hauwezi kuchukua jukumu la kutoa uhai wa mtu mwingine ama kujitoa uhai wako. That is what the Bible says and that is what the Quran says. Tuende katika research. Inasema kwamba katika wale ambao kwamba wameonekana wameattempt suicide ama walifaulu kujitoa uhai, katika zile tendencies ambazo ni very similar, inasema wamekuwa very dependent on recognition and admiration, kwamba ni watu ambao kwamba walikuwa wanapenda zaidi watu wawa recognize, wawa admire, yani ile interest kuonesha kwamba kupata attention. Watu ambao kwamba wamekithiri zaidi kwa kutafuta attention, basi ni wengi ambao kwamba wale ambao wameattempt ama wamejitoa uhai, wengi walikuwa na hiyo sifa kwamba walikuwa wanapenda sana kusifiwa, kuwa admired, attention na kitu kama hivyo. Na wale ambao kwamba pia wamefanywa utafiti ni kwamba walitai uko kujitoa uhai na failure ya mambo yao. Either failure in marriage, failure in business, failure in leadership or something, kwamba sasa mimi
I'm a laughing stock. Sasa naona hapai tena kuishi, anajitoa uhai. Ama kuna wale ambao kwamba walikuwa wanaamini kwamba they worked so hard. They worked so hard lakini hawajawahi kufika ufanisi wa wengine ambao kwamba wanaoona hata hafanyi kazi kwa bidii vile. Na kuna wale ambao kwamba kipote kikubwa pia chingine ni kwamba wale ambao kwamba in their life they had control over everything. Lakini alafu ikawaponyoka. Sasa wao pia wanaratibiwa kwamba katika watu wengi ambao kwamba walitoa uhai. Na kuna wale ambao kwamba walikuwa wanafanya bidii sana ili kuweka a level of perfection kwamba kama ni kuvaa perfect, kama ni kuoga perfect, kama ni kazi perfect, kama biashara perfect, kama ni gari perfect, clean. Wale ambao kwamba wamekuwa na huo that huo utapia mlo wa kutaka kila kitu kiwe perfect pia na wao iliwapeleka Yongomeo. Mahmud. Asante sana brother Muhammad. Kwa sikilizaji wetu, muda umeyoma kiasi lakini tupo na swali moja ama mawili muhimu zaidi. Kwa hiyo mtatuia radhi, tutaweza kuongeza kidogo muda ili tuweze kumalizia maswala haya mawili. Kule katika call chat zetu naona watu wengi wanajaribu kuexpress na kuelezea mambo ambayo yanazungumziwa hapa. Karibuni sana, pia nimeweza kunukuu mambo ambayo mzungumzaji ameyasema, unaweza kupitia pale kama labda kuna yale ambayo yamekupita. Brother Muhammad, ningependa kukujumshia maswali mawili muhimu, na la kwanza ni what can we do to prevent suicide, and in case or in a situation where someone is suicidal, what can someone do? Naomba ujumuishe haya maswali mawili uweze kutueleza ili uweze kulinda muda. Karibu sana. Asante sana. Labda kwenye dakika tatu hivyo tumemaliza. Kwanza niseme kwamba hakuna one correct mode ambayo kwamba eti imetumika duniani ya ku prevent suicide. Inategemea mara nyingi na context. Sawa? Kwa hivyo unajaribu vitu vingi ambavyo ni vya sawa ili kuweza kujaribu kuokoa maisha. Cha msingi, usianze kumlaumu mtu eti sasa wewe utaka kujiolaga sasa ufanyeje? Ama utaka kujiua, you want to kill yourself so that we, because most of us, because we don't understand what's going on in the lives of those attempting suicide, we tend to want to blame them first. So that is a very wrong way of addressing it. Kwanza, science inasema, allow them to express their feelings by listening to them and accepting them. Kwamba, uwaruhusu, wajiongelele, na wewe ukubali kwa yale ambayo kama wanaongelelea. Hata kama kwa wakati ule haya anayoyasema haya make sense, lakini ili uweze kuweka mtu salama kwanza, remember the first thing we want to do ni kumweka salama kwanza kabla kwenda kumlaumu ama kumrekebisha baadaye. So pale anapozungumza wakati uko suicidal ni kumkubalia, ni kumvalidate kwamba hiyo pain unayosema ni kweli, ina make sense, ni kweli mtu anaweza fikia hisia, unamwacha aje express a vent out, kwa sababu one of the reasons anataka kujitoa uhai kwa sababu anaamini hajasikizwa. Na wewe kwamba unamsikiza inaweza kwa sababu ya yeye aseme at least kuna mtu mmoja ananisikiza kwa hivyo mimi. So that is one. Pili, be active. Wakati ule unapokuwa una deal naye, be active. Na kama kuna labda madawa yanaweza kuja overdose na nini, without them knowing kwamba unafanya hivyo ili kuwakomesha, when they are not very attentive, unahakisha hakuna dawa ambazo anaweza kuja overdose, hakuna kamba ambayo anaweza kujifunga, hakuna kisu ambacho anaweza kujidunga, so that you try and keep that place as safe as possible without necessarily kumuonesha hey, kamba ndio hii ilikuwa atakuja kujinyonga, anaitoa ni kuona, inakuwa una aggravate your situation. Chengine, be non-judgmental, do not judge them. Usimjudge at that moment, do not judge them. Waelewe until pale mahala mpaka nafuu, then you can seek more facts. Don't act shocked or remain secretive. Yani, usimuoneshe kwamba umeshtuka vile ambavyo anakutoa uhai. When you act kwamba you are shocked, ina maana kwamba utamsopoa. So, kuwa na himaya ya kwamba una ujasiri. Yeye anataka kufanya kitendo kile lakini usimuoneshe kama umeshtuka sana mpaka unataka watu wajue. Unamuonesha unaelewa
kwamba inafika wakati mwanadamu akajiwa na fikra kama hizo. Na you remain calm as you engage. Remember that two of you, there's someone who is stable and someone who is not stable. So if the two of you are both not stable, mnahitaji mtu watatu awasaidie. Wewe uweze kumsaidia huyo ambaye hayuko stable. So you have to be calm and stable. Chingine ambacho lazima ukifanye, show interest. Show your availability. Say you are ready to support. Get involved. Kama kuna kitu na kukifanya ambacho kwamba ni cha reverse hiyo situation, then be involved wakati unajaribu kumsaidia. Mahmud, nadhani nitakuwa nimefikisha pale mahali ulipotaka kunipeleka. Asante sana brother Muhammad. Asante sana brother Muhammad. Wasikilizaji wetu, imekuwa gumzo tamu, gumzo la kufurahisha, gumzo la kusisimua na gumzo ambalo limezungumzia masuala ambayo yanatukumba katika maisha yetu ya kila siku. Na hakuna ambaye yupo tayari kuliacha gumzo la leo kwa sababu ni gumzo tamu. Lakini tunasema wasaa haupo nasi. Na pale tunapoona kuwa wasaa haupo nasi, hatuna budi kulikunja jamvi letu na kusema shukran sana, santeni sana. Na Mungu awabariki. Lakini kumbuka ni mwezi mzima tutakuwa tunazungumzia masuala haya, suicidal prevention. Kwa hiyo kama bado kuna swala ambalo limekuhit, tuwekee, na kama kuna kitu chochote ambacho unataka kupeana kama changizo, tuwekee, bado tutaendelea kuzungumza. Kumbuka mazungumzo haya yanakuwa kila siku ya Jumanne, ambapo tunakuwa na Mental Health Tuesday kuanzia saa 2 hadi saa 3 under the courtesy of Samba Sport Youth Agenda. Karibuni sana na Mungu awabariki. Tunasema usiku mwema na tunaweza kupumzika.